ama mnasemaje njugini? Tunaelewana? Na hii mwaka ndio pia tutatumia kuondoa madharau Kenya hii. Nyinyi mnajua iko madharau mingi kwa hii Kenya. Simulisikia hii watu ya kuzimia. Ati walikuwa wanatuambia ati wanataka kufunga biashara ya bodaboda ati kuna wakora wengi. Juzi mkasikia mtu ya kitendawili ati anasema anataka kufunga biashara ya mitumba ati kwa sababu anauza nguo ya maiti. Hawa watu wako na madharau hawana madharau? Hawa watu wako na madharau ama hawana madharau? Ndio hata nimemwambia bwana kitendawili, my friend, please, wewe ni mzee, punguza madharau kidogo, punguza madharau. Hata kama umezaliwa vipi na sisi tumezaliwa vipi, hata sisi tunaovaa mitumba pia ni wa Kenya, ama namna gani? Tafadhali punguzeni madharau kidogo, ama naelewana namna gani jameni? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Njukini, mimi nikisimama hapa leo, mimi nimelelewa na mtumba, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya leo. Kwani kuvaa mitumba ni dhambi? Kwani kuvaa mitumba ni hatia? Watu waache hizo bwana. Sijui kama naelewana. Na tumewaambia punguzeni madharau kidogo. Na mkizidi tutakutana kwa debe. Ama kwani iko kura ya mitumba kwa debe? Unajua kuna jamaa mwingine aliniambia, sasa huyu bwana kitendawili anapigana na mitumba, anasema hataki mitumba. Niwaulize, kama huyu bwana kitendawili alikuwa nguo, ameanguka mara tano, kama yalikuwa nguo, si yeye mwenyewe angekuwa tayari amekuwa mitumba? Sasa mitumba moja inashindana na mitumba ingine?